Na basi turejelee taarifa niliyokuahidi awali ya naibu wa rais William Ruto akiandamana na maafisa wakuu usalama walizuru kaunti za Bungoma na Busia kujionea hali ya usalama katika maeneo hayo baada ya msururu wa mashambulizi katika kipindi cha wiki moja. Ni mashambulizi yaliyopelekea zaidi ya watu 10 kuuawa huku zaidi ya 100 wakipata majeraha. Robert Wanyonyi ana ripoti kutoka Bungoma. Huku swala la kuzorota kwa usalama katika maeneo ya Bungoma na Busia likigonga vichwa vya habari hadi katika Umoja wa Mataifa, naibu wa rais William Ruto aliwasili Bungoma ili kujionea hali ya usalama katika eneo hilo. Ruto aliwasili na ujumbe mzima wa wakuu wa usalama nchini, wakiwemo viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Magharibi. Alifululiza hadi katika mkutano wa faraga na washikadau wa usalama katika makao ya kanisa Katoliki ya Kabula ili kujadili mikakati ya kupambana na magenge ya wahalifu. We have gone through the motions and government of course is concerned about what is going on in Bungoma. And we have agreed on a comprehensive plan on how to rein in the runaway insecurity in these two counties. Na baada ya mkutano huo uliochukua takriban saa 4, naibu wa rais alikuwa na ujumbe mahususi kwa wahalifu. We are scaling up our intelligence gathering machine so that we can get to the root cause of what is going on in Bungoma. Let me also say, for purposes of record, that individuals or groups or gangs that take up arms of whatever nature to terrorize citizens, endanger life and property, will be met with the full force of our security apparatus. Katika taarifa yake hii leo, Umoja wa Mataifa kupitia kwa mshirikishi wa kitaifa wa masuala ya kijamii Bwana Modibo Ture ulishtumu mashambulizi na mauaji katika maeneo ya Bungoma na Busia, huku baraza hilo likiahidi kufuatilia swala hilo kwa umakini zaidi. Baada ya mkutano huu ambao umeongozwa naye naibu wa rais William Ruto katika eneo hili la Bungoma, wananchi wana imani kwamba mashambulizi ambayo yamekuwa yakiwakosesha usingizi na kuendelea mara kila mara yatakoma na kuwezesha maafisa wa usalama kupewa vifaa vya kutosha ili kuweza kuinua hali ya usalama katika eneo hili. Nikiripotia KTN leo kutoka Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.